Maafisa wa kliniki Konde Tana River wameandamana hii leo kulalamikia serikali kutimiza matakwa yao wanaodai yamepuuzwa kwa muda. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa muungano wa maafisa kliniki Boniface Mitambo, wahudumu hao wamelalama kutopandishwa ngazi kwa muda mrefu na kuajiriwa kwa mkataba wa hudumu walio chini ya mpango wa UHC. Wahudumu hao walio kwenye mgomo kwa siku ya 80 leo wameapa kueneleza mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa kikamilifu. We appreciate at least we have been able to get one of the item being addressed, that is the approval of the new career guideline, which at least will be able to help our members in a career progression. But still we have some of the issues which are still thorny, one of them being the issue of the risk allowance. The year 2021 we had already agreed with both the national government and the council of the governors that the risk allowance for the clinic officers will be increased or will be enhanced from 3,000 to 15,000. But it seems the current government or the current regime is not ready to implement. They have not been able to come to the table for us to be able to agree on the same. Jambo la kwanza ni promotion ya clinical officers yenye wamekaa miaka zaidi ya 6. Jambo la pili ni watu wetu wa UHC wamekuwa employed uni mwaka 4, lakini kandarasi yao ni kandarasi mbovu, wanalipwa mapato duni. Gomo bado upo kwa sababu serikali siku hizi mambo ya kutenda na kusema na kusema tumedanganya siku nyingi. So paka tunasema hapana, paka tuone mambo yamefika ndio tuweze kusitisha mgomo. We have stagnated for 6 years now. BSc clinician in service require promotion and redesignation to job group L. Healthcare is one of the most crucial departments in service to humanity. So this is our right. It's our fight. Akiwajibu wanamanaji hao, mwenyekiti wa bodi ya wajiri Konde Tana River Rashid Ijema amehakikishia kushughulikiwa kwa malalamishi yao haraka iwezekanavyo ili shughuli za utoaji wa huduma za afya kurejelea kama kawaida. Your grievances say that they are valid because on issues of promotions, the issues of redesignations, we had discussions on issues of shortages of staff. And we also had a discussion on absorption of UHC on from contract to P&P. So we agreed on a number of issues. Promotion, we said that we are going to fast track promotions and redesignations. We had agreed that on issues of staff shortages, we are also going to address on that issue. The issue of UHC, we had taken the commitment that we are going to escalate this issue to COG and engage the national government that they allow us absorb this staff of UHC. So that was the discussions we had, and we had agreed on timelines that we are going to fulfill on those agreements that we have made. So ninge waomba ya kwamba matakwa yenu tumeyapokea, tumeyasikiza na tumeyakubaliana ya kwamba tutazitatua. Tutazitatua kwa muda ambao tumekubaliana. Dennis Maitia, KYTV, Jinihola, County Tana River.